Utaacha lini uwizi? Utaacha lini uwizi? We chula nini? No, jizi. Oh, Shem. Nipo huko. Karibu. Asante. Mimi nakwenda. Kwema, siku nyingi shemeji yangu. Bye. Salama kwema. Amina. Abe? Kuna ukweli gani unajua kuhusiana na mtoto wangu mimi na Feti? Shemeji yangu. Mimi kwa sijui chochote. Yaani tuseme sijui kiundani zaidi. Ila ninachojua mimi, Feti alijifungua mtoto. Na mimi nilimuona kwa macho yangu. Ila saa baada ya siku 2-3 Feti sikumwona na mtoto. Na ukimuuliza ndo kama hivyo. Mara kwambia hivi, mara hivi, mara hivi, afu kiaisha madai hizo. Sasa hivi anaondoka. Mimi sijui chochote kwa kweli. Sasa mbona mnanichanganya sana? Maana Feti mimi nikutana naye nikimuulizia tu kuhusu swala mtoto. Yeye anaenda hivi anakuwa anakuwa ananijibu kama ananikataa hivi anakuwa anaondoka. Sasa mbona kama mimi simuelewi? Kwa kweli shemeji yangu mimi sijui. Alafu sijui kuona msiba wote pale kwa. Sijui kuona msiba. Kama mkwambia amefariki. Sielewi. Basi hamna shida, mimi ndio hiyo mimi naondoka. Kwema lakini? Hamna shida. Haya, karibu shemeji yangu. Mambo si ndio hayo mdogo wangu. Halo, mdogo wake na mie huyo. Sasa ndio hiyo nguo nilokuwa nakuelekeza uvae. Unaona ulivyovaa hapo ulivyopendeza? Kweli nimependeza eh? Yaani umependeza hapo umeua. Huyo mama mkwe akakutoa kasoro zingine. Lakini kwa kupendeza hapo umependeza. Na mama mkwe huko akatoa kasoro zingine tu mdogo wangu. Umetisha. Kwanza hiyo nauli unayo mdogo wangu? Yaani mimi wakukusa nauli? Mimi hilo sio shida zangu. Yaani nauli ni swala la muda, hata kama sina. Nitalipiga hata bwege huko nitapata nauli. Yaani kwa hiyo hapo ondoa shaka kabisa, nauli ipo mkononi. Aya mdogo wangu mie. Wacha Feti huyo. Feti mdogo wangu. Uende huko kwa mama mkwe. Hapo naye sikiliza. Sio tena unatoka hapo unaenda kwa mama mkwe, ukifika na iko kisura chako unaanza kumnyodoa kumnyalinyali mama mkwe. Acha hizo tabia. Upo unapoenda huko kuwa mpole mdogo wangu. Sawa. Kwa sababu wewe una jambo lako. Jambo lipite mdogo wangu upate stara. Stara tena dada na mshauri stara. Aya mdogo wangu nenda, nakutakia kila laheri. Amina. Aya mdogo wangu. Dada sijui naye kamlisi nani. Lakini pengine mnapendeza. Mashallah. Feti mautamu.
Malizaga sana. Vipi, mbona kama umezila hivi? Yaani wewe toka sijui saa 10 ile mpaka sasa hivi kweli? Yaani nimesimama tu hapa barabarani kama vile nauza nyanya. Sikia Feti, usinifanyie hivyo. Sikiliza basi kwanza. Cha kwanza nisamehe sana. Lakini cha pili kuna dogo alikuja ameleta ripoti pale nyumbani. Nyumbani. Amekuja kuniambia kama Jumamosi kutakuwa kuna kikao cha dini. Kikao cha dini? Kikao cha dini. Yaani wewe, lakini mimi sijapenda tabia. Yaani inakuwa kama wale wadada wanaojiuza wasimama barabarani. Mimi nimesimama hapa na kusubiria. Mimi bwana, kwa hiyo pressure usiwe nazo. Vishavu fulani. Afu wewe. Vipi, leta jipya? Si ndio unipe hiyo hela. Sasa Feti, ni pesa tu mpaka mimi nifike hapa. Usingenipigia simu tungemaliza tu. Kwenye simu? Kwa hiyo hujanimisi hata kuniona. Mimi wenzako nataka hata nikuoneone ndivyo vyako. Bwana usimchote bwana. Mimi kunimisi jambo jema, lakini sasa hofu yangu naogopa matukio yangu. Mimi tukikutana nataka pa kesi imeisha hivi. Bwana. Sikia. Mimi kwa nimemizi na hivyo vindevu vyako. Wewe usimchote. Sikia. Nakuwekea sasa chapchapu, si ndio? Sawa bwana. Inatoka biro huko. Jamani. Oya sikia. Take care. Ndio maana nakupenda. Haina noma. Bye. Sawa, poa, haina noma. Feti. Mama mzaa Chema, mamangu. Mama. Mama huyu ni Feti. Shikamoo mama. Sijali, mzoe tu mamangu. Atakuwa na mambo yake. Hamna shida yoyote. Kweli? Haya. Taka naye hapa. We Ndebe! Ndebe! We chogo! Nakuja. Lioni. Afu uje unaniuzi sana wewe. Nisikilize. Nimekuja. Nisikilize. Nimekuita mara ngapi unanyamaza kimya? Huyo kago zako ndo unamsikiliza sana kuliko mimi, si ndio? Sasa nakwambia hivi, sitaki kumuona kwenye nyumba yangu huyo kagalosi wako. Kagalogosi si kikalogosi huyo. Naomba kitoke ndani sasa hivi. Lakini mbona unanifanyia hivyo lakini? Yule ana shida gani sasa? Wewe unatakiwa nioe. Nakwambia hivi, sio kwa huyo. Sitaki yule mwanamke, sitaki. Sitaki hata kumuona. Mwanamke gani ajielewi? Yupo tu. Wanako hujawaona? Mpaka unaita mwanamke gani huyo? Naomba, sitaki maneno mengi. Mtoe kwenye nyumba yangu. Huyo kikaragosi wako huyo, asiyejulikana mbele wapi nyuma wapi. Mweusi kama nyuma sufuria. Nakwambia hivi, sitaki kumuona kwenye nyumba yangu. Haja nisaidia kujenga. Sitaki kumuona Ndebe. Toka. Kamtoe, ondoka sasa hivi. Kamfuate muondoe sasa hivi. Sitaki kumuona. Wanawake hujawaona niletea mejitu ya ajabu tu hapa. Feti. Ushafilishe wewe.
unanifanyia nini sasa mbele ya mkweo? Sina mkwe kama yule mimi. Sina mkwe kana sitaki katika nyumba yangu lete kitu kama kile. Mama, mimi huwezi kunipangia mwanamke wa kuoa, huwezi kunipangia mimi, sio mtoto mdogo. Ndebe, usiponisikiliza mimi kitakukuta kitu. Mwanamke gani yule hana mbele la nyuma? Mwanamke amekonda amekomaa. Kama na miogo kwa huko. Tafadhali. Tena sitaki. Mpuzi wewe. Mimi mama yule nitaoa. Haki ya Mungu na hapa mimi yule nitaoa. Ndebe, nakwambia hivi, sasa tutaona kama atakuja kukaa ndani. Fanya mwanzo na mwisho, sitaki kumuona kwa nyumba yangu. Mimi naoa, yule mimi naoa. Tutaona. Naoa yule. Kwenda uko mwangalie mpumbavu wewe. Chogo kama nchabamia. Mbwa wewe. Judy, vipi? Nimeibiwa tena. Umeibiwa? Ndio. Na nani? Madicha mama. Madicha huyu mtoto wako au hapo jirani? Amezoea, atanitambua. Leo atanitambua. Maana kila siku Judy simu. Leo tena anaipa. Azoea kila siku Judy leo. Naona wachawi wawili mmeongozana. Mmeshika midawa huku na huku mwende mkampike Feti, si ndio? Uchawi gani huo Feti unazungumzia? Tena we mama koma. Naomba uishi hapo hapo. Yaani wewe udugu wangu nilikuwa nakuchukulia kama ndugu kwa sababu kila ninalonihusu mimi nilikuwa nakufikishia. Mama nimepata mchumba na kufikishia. Nataka kuolewa nitolewe barua na kufikishia. Mama napelekwa kwenda kutambulishwa na kufikishia. Wewe ndo akuniloga mimi nisiolewe. Yaani nafika ukweni mimi mtoto wa mjini Feti utamu asonijua nani na mtaa nani asonijua. Kufika mimi ukweni naanza kunyaliwa. Kisa wewe hapo shoga yangu umeenda kwa mganga kuniloga mimi shoga yangu. Kwa lipi nilokukosea? Uchawi umetoka wapi kwanza? Hebu tulia kwa shusha jaziba. Hebu niambie vizuri. Uchawi umetoka wapi mimi na wewe? Umeniloga. Wewe umeniloga kwa sababu wewe upati mabwana, upo tu kule kwenu kazi. Na swali kumbe kuswali ni kwenda kuwaloga wenzako. Dada sikiliza. Uko kwa waganga unaenda kuchukua dawa za kuwaloga wenzako. Nenda kasafishe nyota. Uolewe na wewe. Make ulivyo mzuri hapo uendani na mambo yako. Kazi kukuguna kisha kwa waganga kweli shoga yangu. Mimi kizuri najitembeza chenyewe, kinajiuza chenyewe. Mama kama umezoea waganga ndio maana uolewi. Kila siku upo kwenu. Nakwambia wewe shoga yangu. Feti, hebu tusifikie huko basi. Hebu shusha jaziba tuongee vizuri. Sikuelewi mwenzio. Hapa ndo nishasema wewe ni mchawi. Yaani tena nina hasira na wewe. Haiwezekani mimi eti afu kila kitu kuhusu mimi anakijua mimi, wewe na dada yangu tu. Sasa mwingine nani? Wewe ndo umeniloga. Na wewe yani ninakwambia hivi nitakuonyesha tena nginja. Na mimi na wewe hapa sasa hivi tuna vita. Na umemgusa ili nilikuwa kuchukulia kama udugu wangu. Dada tulia kwanza, tulia. Tena usikilize kwa umakini. Tena tega sikio unisikilize. Dada yangu sio mchawi. Wewe mwenyewe umejiloga kwa matendo yako mwenyewe uliokuwa unayafanya. Naomba tena ukauke, sikiliza nisije kuingiza kwenye mambo ya wakubwa. Wewe bado mtoto. Tena ulipo hapo hata mchicha hujafika wiki hizo. Wiki mbili yani bado mchanga kabisa. Nisije nikakuingiza kwenye mambo ya soko kuhusu mweusi kaa chungu cha kuchemshia dawa za kizamani. Naomba ukae utulie. Naongea na wewe shetani mkubwa wenye mapembe 6. Naona mawili hayakutosha. Nitakuonyesha show ambayo hujawahi kuonyeshwa. Mimi hapa Feti utamu na lamba mchanga chini. Nitakuonyesha.
Tumekuja mwanao ni mwizi. Mtaa wote udada umezunguka kila nyumba hapa, umeuliza kila mtu mtoto wake yuko salama kweli? Yaani leo nimechibuka, umeelewa eh? Juzi sijaja, mwanao kamuibia juzi mwanangu simu. Au umemwona mtoto wangu mimi? Jamani, mnapenda kumsingizia mtoto wangu. Wewe mtoto wako mwizi. Nyie wenzangu mnazaa watoto wazuri, mimi nazaa watoto wabaya. Wewe utakuwa na nongwa dada wewe. Nongwa yangu ile mwanao yule pale. Na pochi lile pale limetoka kuibiwa leo, lile pale. Mwanao wa kiume na pochi la kike vipi? Toa majibu, usijingate-ngate, sema. Maana umesema wewe mwanangu si na nini, wewe mwenzetu umezaa, mwanao sio mwizi. Haya. Nini kile pale? Wewe unakatika kwa sababu gani? Wako ni wa kiume. Pochi ile pale mkono nakwambia mwanao sasa leo ya mwanao. Ya mwanao. Usikute mtoto wangu kaiokota ile pochi. Unapata nini? Usikute mtoto wangu kaiokota aje? Mtu sio kichaa. Akupe pochi lake nzuri. Tena ile pochi. Watakuwa wamemkopoa watoto wengine huko. Mtoto wangu mimi sio mwizi. Nakwambiaje mimi mtoto wangu sio mwizi. Mbona mnamtangazanga mtoto wangu anakaa bila amani? Mimi mtoto wangu sio mwizi dada. Naitaka simu ya mwanangu. Hebu naomba mwachie mtoto wangu, nenda ndani. Mwanangu nataka kila kitu hebu naomba mwachie mtoto wangu. Mwanangu angalia kila kitu chako. Angalia nini? Nenda ndani bwana, atakuwa kana nini? Wewe tani hivi. Naambiaje mwanangu mimi sio mwizi. Mwanangu anadanga tukuja kuomba kula. Ndio Namwambia